Wewe Mr. Tumbo. Eh, unakimbia nini? Eh, hapa kuna shida. Waje tusonge na kumfikia siku. Unajua hivyo? Je, tukichukua twende tu. Sasa maswali. Nani aliwapea ruhusa? Mmalize maswali. Nani tuko na hivi? Nyamaza, sikiza. Umeni kidnap. Fanya hivi. Nasikia kukwacho. And who is the security officer of this hospital? Who is he? Who is the security officer here? You're to me, I'm